Leo bwana tumepoteza mechi. Nadhani si picha nzuri lakini tumekubali tu. Hamna maana ukiangalia mechi sasa zimeshikana. Hata tumecheza leo tunacheza mechi nyingine Jumapili. Tunani nini hapa? Ma fresh legs. So wachezaji wako 30. So kuna wale pia lazima wasaidie wenzao. Maana mtu akicheza leo tena kesho kutwa. Si afya nzuri kwa mchezaji. Ipo na kwa sababu unaona tunabalisha wachezaji. Maana ni fixture shaye kwa. Hatuwezi kuepa. Lazima tufuate tu taratibu sio? Eh, sasa kuna wenzao wengine watakaocheza. Game ya leo imekuwa ni game tough sana. Imekuwa si game rahisi kwa sababu Homeboyz pia wako na ile uzoefu. Na imekuwa mzuri kwa sababu tulipata chance na tukaweza kufunga mapema. So tunashukuru Mungu tumepata point 3 leo. Next game tunacheza na Gor Mahia. Tunacheza na Gor Mahia Nairobi, ni another tough match. But tuna prepare, ilikuwa na prepare every game. So tumemalizana na hii, so we go back and prepare for Gor Mahia. Psychologically wako prepared because tumemwambia India pia trying moments za timu yetu. Tuone tuko kwa level gani. So tunawashukuru sana wachezaji kwa kutupa winia leo.